Habari zenu wana Sumbawanga, uko na presenter Selin hapa, nyuma ya kamera uko na Justin Kopa. Leo nimekuja kutembelea maeneo ya CCM mkoa hapa, naona kuna sehemu fulani hivi kwa Justin hapa kuna pamba kali zinapatikana na mara nyingi wasanii wengi wa Sumbawanga wanakuja kudamshi hapa. Hem twende ndani tuone kama tunaweza tukamkuta hata mmoja. Hakika pamba ni kali kama nilivyosema jamani. Cha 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 cha. Nimesema sasa. Kama nilijua vile nimesema nitamkuta hata mmoja tu. Sasa sitaki kabisa. Tena. Hatutaki mema kabisa wewe. Hatutaki mema. Okay, mimi sitaki kabisa nianze kukutaja jina. Naona ujiseme mwenyewe. Jamani, nimembamba. Nani huyu? Yeah, man, WhatsApp Tanzania, WhatsApp TZ. Kwa majina naitwa Alex Boy, ni mwenyekiti wa kikundi cha Rich Artist Group na mwenyekiti wa umoja wa sanii mkoa wa Rukwa. Tunapatikana manispaa Sumbawanga mjini. Okay. Sasa katika pita pita zangu nikaona niingie hapa maana mara nyingi mwenye napenda sana kuchukulia nguo hapa. Kwa kweli nguo ni nzuri. Sasa mbona uko busy sana jamani? Au umeanza kufanya kazi benki? Oh, subiri kidogo mzee, subiri. Wanatusumbua, wananisumbua sumbua, wananipigia pigia simu. Wanakusumbua wapi? Au wifi? Shopping, yeah. Au wifi? Amna. Sio muda wake. Sasa hizi yuko jobu. Etie. Tunawasiliana usiku kuanzia saa 2 saa 5. Etie. Yes. Mimi nimekuja kidogo ni kuhojihoji niseme kwa sababu kuna fununu nazisikia. Kwao nimetaka kupata ukweli kutoka kwako. Bila shaka hautanificha kitu chochote. Nasikia umoja wa wasanii mkoa wa Rukwa umepamba moto sana. Kwanza umoja kama umoja ulikuwepo, lakini hivi kati ulivurugika kutokana na sababu za hapa na pale. Sababu gani? Sababu kama unazozijua changamoto za wasanii mkoa wa Rukwa, tuna changamoto kubwa sana. Kwao kuna mambo mengi ambayo unaweza kukuta yanaongeleka hivi. Lakini hapo kwenye changamoto, ni kwa nini changamoto hazishagi mkoa wa Rukwa kwa wasanii? Kwa nini? Ni kawaida, ni kutokujuana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tumeshafahamiana wasanii kwa wasanii. Okay. Changamoto zao, nini kinachosababisha umoja usisonge mbele, kwao tukazijua na tukajua ni jinsi gani ya kuweza kuzitatua. Kwa bahati nzuri tumeanzisha umoja ambao ni mzuri kwa sababu serikali wameungana na sisi na wameamua kutusupport. Ndio maana umoja wa mwaka huu 2020 hauji kuvurugika leo wala kesho. Kabisa. Yes. Maana ni miaka yote mmekuwa mkisema hivyo. Ndashangaa sana kama utaniambia umoja hauwezi ukavurugika tena, alafu tukaje tukaona tena hali ya sintofahamu. Sijui mtatujibu nini. Kuvurugika sio rahisi kwa sababu saizi connection ni kubwa. Serikali inatambua hilo na suni muda sio mrefu tunaweza tukausajili umoja wetu. Kwa sababu connection ni kubwa tuliyoianzisha. Mkurugenzi wa manispaa kashaamua kusupport pamoja na afisa utamaduni manispaa. Kwa hiyo naamini uongozi kwanza uko vizuri kwa sababu safu tu ya uongozi ile tuna watu kama 20 hivi. Tuna uongozi mkubwa na uongozi huo tumeutengeneza kwa mazumuni kujenga umoja, tuweze kuwa pamoja kushirikiana katika kazi tofauti kabisa na miaka mingine. Kwa hiyo umoja wetu una nguvu sana tofauti na kipindi cha nyuma. Vipi kuhusu soko la filamu kwa sasa? Soko la filamu kwa sasa hivi kipindi cha nyuma liliumba kidogo, lakini kwa sasa hivi mimi nadhani nikasema limekaa poa kwa namna moja ama nyingine. Yes. Kwa sababu sasa hizi filamu zetu tunauzia mtandaoni kwa maana kwamba online. Unaona? Na watu pia na washauri wadau ambao wanafanya sanaa, kwa mfano wasanii wa music, wasanii wa maigizo. Zamani tulikuwa tunauza kazi door to door, lakini na washauri wawekeze upande wa online kwa maana wanauza. Unataka kuniambia mtandaoni inalipa sana? Inalipa sana kwa sababu kazi tunaziuzia kule na wadau na mashabiki wanaangalia, kwa sababu saizi dunia ishakuwa kama kijiji. Ganjani kwako ndo mtu anakuona fresh. Hadi watoto yani. Hadi watoto wadogo wakitoka mashuleni nini wanaona vizuri tu. Vipi kuhusu swala la uchebe alilolifanya kwa dada yetu Shirore? Umelichukuliaje? Asija nimekaa chini kwanza nikatafakari, nilivyoiona ile picha. Unajua ile picha kwanza sikuamini kama ni Shirore. Mimi nijua labda masiala tu, labda maigizo na nini. Unajua msanii nyanja ya sanaa na mapana makubwa. Nilivyojua kupata ukweli nikaona
jambo alilojifanya kwa mfano akutumia busara pia japo uwezi kujaji sana kwa sababu yale ni masuala ya ndoa. Kwanza amemdharirisha Richard, ndo amemdharirisha sana. Uwezi jua wao wanaishije. Japo sanaa wanasema msanii ni kioo. Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema Uchebe amekosea, lakini siwezi nikahukumu kwa sababu sio hakimu. Masuala ya ndoa mimi nayafahamu na ninasikia sana, tumeona kwa Stamina, tumeona kwa nani. Japo kitendo alichokifanya Uchebe sio cha kibusara. Wewe unashaurije? Mimi nashauri wasanii tuwe makini sana kwenye masuala ya hasa ya ndoa. Tunafanya masuala ya ndoa inatakiwa tuwe wasiri, tusiweke vitu public. Unajua kitu ambacho amekifanya Uchebe kwa Shilole, amefanya kitu ambacho ni kibaya sana na kimesikitisha watu wengi sana, na watu wasipojifunza kupitia hichi kitu kwa mfano wasanii, tunaenda kuteketeza game letu kabisa. Au ndo mapenzi ya zati? Hamna mapenzi hapo, amekosea sana. Nimemmsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa hapo Makonda akizungumza, akasema amewaita zaidi ya mara tatu. Sasa inaonyesha kabisa Uchebe hana busara kwenye. Basi ni makusudi. Kama ameitwa kabisa makusudi. Ni makusudi. Amekosea sana kumpasua. Unajua Shilole ni ili aweze kufanya video nini, ile ni kama biashara. Tukiachana na video, ukumbuke Shilole ana restaurant. Yeah, najua ana food inaitwa Shishi. Sasa amempasua usoni, sasa sijajua wateja watakuwa wanaendaje. Reception amepasua reception. Pale sijui, ameharibu yani. Hivyo tu yani. Kwa Uchebe jambo alilofanya sio zuri na sio la kuiga kabisa katika jamii. Amefanya kitu ambacho ni kibaya, sijakipenda. Na kwa wasanii yani ni kama pigo fulani hivi kwa sababu amemharibia. Shilole ni mpambanaji, anakomaa hapa na pale. Lakini basi tuwezi jua. Wifi tena wewe. Amna, ni watu tu wananisumbua. Halo. Unaweza ukaendelea tu. Unaweza ukaendelea. Asante, nitakuwa najiongelea. Jamani, niko nafanya interview. Kata basi. Aya, poa, ndawatumia saizi. Wanasumbua hawa. Naona wanataka kutuma hela. Wananisumbua sumbua, si unajua. Jamani, basi ingie kwenye simu yangu. Ni kawaida. Ehe. Tumeishia wapi? Ni kwenye swala la dada yetu Shilole, umesema Uchebe amekosea na nini na nini. Ameshamharibu reception nini. Wewe unafikiri ataonekana vipi kwa wateja wake? Inasikitisha sana, lakini tujifunze pia. Tusipende sana kutumia nguvu sana kuliko akili. Unajua ukitumia nguvu sana unaweza kumwasi hata yule mtu ambaye unaenda kumwadhibu. Mtoto wa kike apigwi mangumi. Kisaikolojia tu, mwelekeze, asipokuelewa ita wazee wapo, umeona, washauri. Masuala ya kupigana tunaita zilipendwa. Kwenye serikali yetu ya rais wetu Magufuli, kwanza kupigana ni vitu vya kitoto, tunaweza nikasema ni vitu ambavyo wanavifanya watoto wadogo ambao hawajielewi. Okay, asante sana bwana Alex. Naweza nikasema nikushukuru sana kwa kufanya interview pamoja na mimi. Nasema asante sana. Unawaambiaje wadau wako au mashabiki zako au wasanii wenzako? Mimi naambia tu wasanii wasikate tamaa. Unapotaka kufikia sehemu fulani, kubaliana na vyote, majungu, kusemwa, kusengenywa, utakuwa na wabaya. Kwa hiyo ukiweza kuvicontrol vitu vyote hivyo, kutoboa tu kesho yako unaiona. Lakini ukisikia mtu anakusema hivi naona doubt si nini? Kazi ya msanii ni kioo. Unapopita sehemu yoyote ile unaonekana, unaona? Kwa hiyo unaweza kupita sehemu jamaa akasema jamaa yamepita bila kusalimia, usikute hata wewe mwenyewe labda umfahamu. Lakini kwa kuwa ni msanii unaangaliwa na watu wengi, kwa hiyo lazima pia useme na watu wengi. Kwa hiyo usipozoea hiyo na ukadapt mazingira, inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwe mnapuuza. Watu wengi tunaishi nao, wanafiti na nyingi, wanaongea vingi. Lakini wewe focus target yako nini? Ni nini? Kisha tokoa mwisho wa siku, mafanikio ndio anauje kusema, "Huyu jamaa kumbe alikuwa ni mtu wa hivi, tunamchukulia hivi kumbe yuko hivi." Tunasaidia sana wasanii wa manispaa, lakini mwisho wa siku zile fazila unakuta wanazisahau. Kuna vitu vingi tunafanya, misiba nini, lakini mwisho wa siku unamsaidia, anauja na rudi katika hali yake ya kawaida, anaanza kuchukulia kawaida. Kwao unashukuru tu kwa sababu ushapiga hatua. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko hai mwisho wa siku. Okay, asante sana bwana Alex. Naweza nikasema nikutakie mchana mwema, sijui nikutakie kazi njema. Mchana mwema tu, hapa nimekaa tu nilikuwa nachagua pamba zangu kwa ajili ya kujitupia Jumapili. Fresh mwisho wa siku, maisha yaendelee. Nawapenda sana wadau na mashabiki wanaonipigania na wale ambao wako sambamba na mimi. Na pia vile vile nawapenda wale wabaya wangu wanaonichukia, waendelee kunichukia, ila ipo siku utakuja kuona kwa Alex Boy ni mtu aina gani. Okay. Mpenzi, ulikuwa na mimi Selini nyuma ya kamera, yuko Justin Kopa ambaye namkubali sana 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 kuliko director yeyote hapa Sumbawanga. Ciao.